leo katika kanisa hili la PCEA tumeongea ujumbe wa amani kutoka kwa NCCK, na mimi ni mwakilishi wa kina mama wa NCCK hapa Isiolo County na hapa Eastern Region. Tumeonelea mambo ya amani ni mambo muhimu sana, kwa sababu jamii haziwezi kukaa pamoja bila amani. Watu hawezi kukaa pamoja wakabila mbalimbali bila amani. Na amani ilipeanwa na Mwenyezi Mungu, akatuambia tukae kwa amani. Kwa hivyo kama vile tumekuwa tukipeana ujumbe wa amani kutoka mwaka uliopita kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, bado tunaendelea kuelimisha jamii kuhusu amani, waendelee kukaa kwa amani. Kwa sababu kukiwa na amani, watu wataweza kuendelea na kazi zao za kila siku, biashara pia itaweza kukua, watoto wetu wataweza kuendelea na masomo, na ekonomi yetu itaendelea kukua.